Hii tatizo ya scrap metal imekuwa na County Security Committee kwa muda kama mwaka moja hivi, na tumepata suspects na tuko na cases kama 7 ziko kotini. Kuna cases ambayo zinakuwa prosecuted kwa sababu walichukua ama waliiba vitu za infrastructure za Ewasco na hata za watu individuals. Ara maragura scrap metal ara meandikithitie kuringana na ithabu rire rafotire gwekwa ni andu 58 lakini ara ave license halali ya kugura ni andu 10 na aire nio meterete kuvitukirwa na kuvewa license kuvundu kwa sio ni andu 10 na aire darugwa sio nge 50 asio nge maragura gatheni na manisha mategwe ni kugura but ru ni mave wakanyaga gwekwa fresh vetting rusu menu etumagwa ja maidaki ya jatulu aba tutire na potential license yoto merutaga kwa kipindi kia mieri itandatu lakini turaciruka mieri ciothe na iria sievo irathira in thikuta 30 nicio license iria sievo siko si expire kogu turaruga mieri renew na tukirugamia application ijeru iria ciothe siguka cia license io tutikumitikiria kwa kipindi niguo tuone kana ni guko kwina upungufu mwena wa idoyeira dhukwa siya ministry of energy.